Fakuza sema na Citizen, mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza katika Senate ambapo waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i pamoja na inspekta jenerali wa polisi wamefika mbele ya bunge la Senate kuelezea sababu za kukamatwa kwa maseneta watatu siku ya Jumatatu. Maseneta wanawahoji wawili hao baada ya maseneta hao kukamatwa bila sababu zozote na kisha kuachiliwa baada ya mashtaka yao kufutiliwa mbali na mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Maseneta Cleophas Malala, Steve Lelegwe na Christopher Langat walikamatwa katika maeneo tofauti huku mswada kuhusu mgao wa fedha ukijadiliwa katika Senate. Maseneta walimwagiza Waziri Matiang'i na Inspekta Jenerali Mkuu wa Polisi Hillary Mutyambai kufika mbele yao na kueleza kwa nini maseneta hao walikamatwa. Wanahabari hata hivyo wamezuiwa kuhudhuria kikao hicho.